Yes bana, ni ndani ya 18. Leo hii tupo kwenye mazingira tofauti kidogo kama ambavyo unatuona, na leo bwana tupo makao makuu ya PremierBet kuhakikisha kwamba tunapiga story nyingi zaidi na zaidi kuhusiana na jambo zima la michezo. Mchezo wa mpira wa miguu ndio ambao unatukutanisha na tunazungumza mambo mengi sana. Tupo kwenye wiki ambayo ina homa ya Kariakoo Derby. Simba watakuwa wenyeji wa Young Africans Mei 3. Game itakuwa inapigwa. Mtaa unachambuaje? Mtaa unazungumzaje? Upande huu ni mashabiki wa Young Africans, upande huu ni mashabiki wa Simba. Kiboko kabisa. Sasa hawa mabwana wamefungwa mara 7 ila ona shangwe lao. Alafu mabingwa watetezi ambao pia wameshinda mara 7 wametulia zao. Mtaa umekaaje? Tutakwenda kupiga story. Mimi ni Ibrahim Kasuga, hii ndani ya 18 kupitia YouTube channel yetu. Unaweza ukasubscribe, lakini pia vile vile kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata notification pale ambapo tu video mpya zinakuwa zimepanda. Lakini nikwambie kupitia Instagram unatupata kupitia ndani ya 18 TZ. Ndani ya 18 TZ huko nako pia unaweza kutufollow na stories zikawa nyingi zaidi. Wanangu wa Unyamani, mbona mmechangamka sana? Sisi tumechangamka sana unavyoona kama hivi, kutokana na jamii na klabu yetu kwa sasa ilivyokuwa bora, na tunaamini ndio kufanya vizuri katika mchezo wetu wa dabi. Ndio maana unaona kuna uchangamfu na hali unaoiona katika upande wetu wa klabu ya Simba. Sasa nikianzia upande wenu kwanza. Huku maana mlikuwa mnachaguana nani kiboko kabisa hapa kwamba bwana huyu akianzisha tushashinda kuanzia hapa ofisi za PremierBet. Yaani wakianzisha kivipi yani? Yaani mkali wa kuchambua upande wenu hapa. Yaani nani anaijua timu vizuri? Akianzisha jambo upande wa pili watanywea. Sisi sote tunaamini kwamba sisi tuko vizuri, tunaijua klabu yetu na kila mtu kwetu sisi ni bora. Anaweza akaielezea klabu yake vizuri kwa sababu sote na mapenzi ya klabu ya Simba. Mimi naamini kwamba upande wetu si wa Simba, wote sisi ni mashabiki wa Simba kwa kuipenda klabu ya Simba. Hatujaja kufuata mkumbo. Wote mnaijua timu yenu. Kwanza tuanze na hili. Yanga wanalalamika mechi kupelekwa Meja Jenerali Samuyo. Unaamini hii inaweza ikawa faida kwenu au mechi kupelekwa pale wewe umeridhika? Kwa upande wangu mimi nimeridhika kwa sababu nikimsikia msemaji wa Simba Ahmed alichokizungumzia kabla ya akielezea jinsi hiyo situation ilipokuwa, alielezea kwamba pia kwamba Samuel ilikuwa ni second option, kwamba second yake ya kwanza walituma maombi kwenye kwenda uwanja wa Mkapa kutokana na mazingira ya tiba uwanja wa Mkapa vile ulivyo, ombi lao lilikataliwa. Baada ya kukataliwa kaangalia sisi kama Simba uwanja wetu wa nyumbani ambao tunautumia ni Samuel. Kwa option kubwa ya kupeleka uwanja Samuel ilikuwa ni kubwa kupeleka uwanja mwingine. Kwa sioni kama kuna tatizo hapo. Zaidi kama mpira ukachezwe, mali itembee, watu uone, uwezo uonekane. Haya. Meja Jenerali Samuyo, sababu umezisikia mdau hapo anasema. Wewe vipi? Kwa nini mnalalamika au upo fresh? Mimi nimezisikia, lakini kwa upande wetu si kama wananchi. Kwanza cha kwanza hatuna wasiwasi na dabi. Cha kwanza tumeshacheza dabi nyingi na miongoni mwa dabi hizo kama ilivyo kumbukumbu ndani ya dabi 7 mpinzani ameshindwa kupata ushindi. Na pia kitu kingine ambacho kwa upande wetu tunaamini mechi imepelekwa kule ni kwa sababu ya hofu. Cha kwanza ni hofu kwa sababu katika viwanja vingi ambavyo Simba wameamini endapo atafanikiwa kucheza na sisi wakitegemea watapata matokeo, viwanja vyote wamepoteza na vimeshindwa kuwa favorite kwao. Kwa hivyo kwa sasa hivi imebidi wapeleke kule kwa sababu cha kwanza wanaamini kwamba huenda sisi mechi za ugenini yani viwanja vya mikoani vinatusumbua. Cha kwanza, alafu pia kitu kingine ambacho wanahisi kwamba kitawafeva kwenye ile mechi ni kwa sababu ule uwanja ni uwanja wameutumia kwenye baadhi ya mechi zao za nyumbani. Kwa hiyo anaamini utakuwa ni uwanja bora, lakini kwa upande wetu sisi kama wananchi tupo tayari dabi lipigwe popote, na tunachoamini ni kwamba sisi tuna uwezo kushinda popote kwa sababu tumeshathibitisha kwenye mechi nyingi ambazo tumecheza na Simba. Wenyewe wanaamini kwamba wamewafanyia makusudi kisasi. Nyinyi mliwapeleka Zanzibar na nyinyi wamewapeleka pale. Wewe mazingira unaonaje Meja Jenerali Samuyo kwa Wajeda? Kwa mimi ninachokiona kama mshabiki wa Yanga. Mbona kabla ya Mike mbona ulikuwa umechangamka vipi? Nimetoka kula kidogo, Kama hivi unawahofia? Hapana. Wanamjua mtu kutoka Jangwani anakuaje. Wenyewe wanasema hamna kulinda uwanja, hamna kuchimba uwanja. Ukichimba tu Wajeda wapo. Mjomba, kwanza labda nikuthibitishie kitu kimoja ambacho ukijui au ambacho unakijua ile ambacho mimi nilichoweza kufuatilia katika ule uwanja Meja Samuyo, kwamba kitu nilichogundua mimi cha kwanza, nimegundua ule uwanja hauna ulinzi wa kutosha kwa wanajeshi. Naomba nisikilize kwanza, nimalize alafu kisha wewe ndio uongee. Ule uwanja hauna ulinzi wa kutosheleza sana. Wao wanachoamini ule uwanja kwa sababu wao wameufanya ni wa nyumbani, basi wanaweza wakapata chochote kitu kwa Yanga. Ila mimi nakuthibitishia kitu kimoja, kwa sababu mimi Yanga mpaka kupeleka uwanja game kupeleka wa Zanzibar
sio kwamba nilibahatisha au labda kwamba nilikosea, hapana. Ule ni uwanja ambao ni mkubwa pia, ukizingatia mtani wangu alishawahi kuenda pale kucheza game ya kimataifa. Isitoshe mimi nilishawahi kushiriki pale ligi ya kimataifa. Kwa kwenda mimi kumchukua yeye kumpeleka pale ni moja wapo, hata na wale ndugu zetu nao ule muungano wasione kama tunawatenga nao, kuona dabi wanastahili. Kwa nikaona mimi kama Yanga Africans naweza kutoka hapa kwa sababu mimi nina wadau kila sehemu. Je, wale nao pia ni wadau wangu. Kwa hiyo inabidi nitoke huku niende kule ili tudhihirishe ule jamaa wetu. Sasa hapa kuna kitu kimoja umesema uwanja wa Meja Jenerali Samuel hauna ulinzi. Ulinzi upi ulikuwa unamaanisha? Yaani kitu ninachomaanisha pale kwamba ulinzi na kuaje, kwa sababu wao wanachoamini ule uwanja ni wa kwao. Alafu pia washamzoea kwamba Yanga game zake nyingi alizomfunga Simba ni kwamba ameshinda 8 ya daa hii. Kwa hiyo wanahisi kama wakimtoa Yanga kumpeleka Meja Jenerali Samuel itakuwa ni uwanja mgumu kwa wao Yanga labda kupata matokeo, lakini ule uwanja mimi hapa ninachoona ni kwamba kuna mazingira yanatengenezwa yale mazingira. Na imani unanielewa, sijui itakuwa unanielewa. Kuna mazingira yanatengenezwa watu kupata ushindi, lakini mimi hapa nawathibitisha Yanga Africans ipo kamili na mimi simuogopi. Namsubiria kwenye uwanja ule nitamuonesha mimi game so pale tu popote pale Tanzania hii. Bwana, wananchi wanatamba. Mwanangu shwari? Wema blaza. Kwanza watu walikufuata waenda kukuchukua, yani kwamba wewe ndio kiboko yao kabisa. Wananijua mimi mtu maarufu, cha kwanza mimi sichekeshi, alafu kitu kingine mimi nawaelekeza ukweli. Unaelekeza ukweli? Nawaambia ukweli. Mechi 7 hakuna ushindi. Safari hii kipi unaweza ukawaaminisha wadau wanaotutazama na wadau wale kwamba safari hii Yanga hatoki, mnashinda? Mechi 7? Si hamjashinda? Kivipi? Kivipi? Michezo mingapi mmecheza na Yanga mmeshinda? Tumecheza michezo 6. Michezo 6 tumepoteza game zote. Game zote. Yes, game 6. Game 6. Mchezo wa 7 juzi tumewafunga. Refari kakataa. Mliwafunga? Tumewafunga. Kwenye rekodi? Tumewafunga lakini yani rekodi za kumbukizi za msimu huu. Mechi ya Simba na Yanga ya kwanza ngapi? Mechi ya Simba na Yanga msimu ya kwanza ya mechi ya kwanza 2025-26. Simba ameshinda 1-0. Kweli? Ni goli. Jamani, huyu vipi tumtafutie dawa au? Nahitaji tumuelekeze. Tumpeleke Dodoma? Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kama sio goli, kwa nini bodi ya ligi thibitishe ni goli? Alafu kama sio goli, kwa nini refari afungiwe? Kwa hiyo pointi zenu mbona haziko pale za mechi ya dabi? Sasa ndio jiulize, sasa bodi ya ligi inafanya kazi gani? Kwamba tuna bodi ya ligi inayoendesha ligi kwa ufasaha ama la? Yaani mzee umeanza malalamiko hata mechi bado? Sio kwamba nalalamika. Mimi nanyosha vitu vilivyo hadharani. Wewe mwenyewe blazo umeona, sio kwamba mimi naongea maneno yangu hapa. Yaani naongea kitu ambacho ni cha. Kwa hiyo kwenye rekodi mmefungwa 6. Kwenye rekodi tumefungwa 6. Tufanye basi rekodi zako hizo za 6. Hii ya bodi ya ligi tuwaache. Pointi zao wambaki nazo tuseme. Unaamini kitu gani cha ziada ambacho kitawafanya mwamfunge Yanga tarehe 3? Kwanza Yanga hatuwezi. Kimpira Yanga hatuwezi. Yanga atatuweza kwa mambo mengine tu nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja Yanga hatuwezi. Kwa hizo mara 6 ambazo wewe ndio unazihesabu umefungwaje? Yaani hizo mara 6 hizo marefali wamechangia. Mbona unapiga back vocal, ongea usikike? Hapana. Hapana, yaani hizo mara 6 tumefungwa na refari. Hatujafungwa na Young Africans. Hata ile ya 5 refa? Young Africans hana uwezo wa kumfunga Simba Sports Club. Ile ya 5 simlifukuzana nyinyi? Au haya mwingine basi. Haya sogea. Ngoja nimsogelee mdau mwingine. Wewe kitu gani ambacho naamini kitawafanya mumfunge Yanga? Cha kwanza kabisa, kwanza nimemsikia mdau wa Yanga anasema kwamba eti ule uwanja hauna ulinzi. Kumbe ina maana wamezoea kufanya mambo yao kwa sababu ule uwanja hauna ulinzi. Sasa kwa taarifa zao, ule uwanja una ulinzi na unalindwa na wanajeshi. Wasifikirie kwamba eti wamezoea sisi kutupeleka wanavyotaka wao, wakafikiri kwamba ule uwanja hauna ulinzi. Wametupeleka Zanzibar, wameona kwa walichokipata kule. Bahati mbaya tu au nzuri kwao, uchawi wavuki maji. Ndio kilichowakuta kule Zanzibar. Mwanzo mwisho, kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho. Ukimuuliza yeye mwenyewe mpaka nyota wa mchezo alikuwa golikipa. Kwa hiyo safari unaamini mnawafunga? Sio safari hii, yani kuanzia mechi inokuja. Kama kawaida tushamaliza ya kwetu. Nikisema umpe mechi mchezaji,
wachezaji gani ambao unaamini kwamba uwepo wao watawafanya mshinde au mipango ya nje? Wachezaji wa Simba? Wa Simba ambao unawapa hii game ni kwamba bwana wachezaji wote nawaamini kwamba wanaweza nani mechi. Maana mna timu ya kuifunga Yanga. Timu ya kuifunga Yanga. Amchelewagi nyie Mangungu akaanza kutajwa. Hatuchelewagi kwa sababu hiyo inakuaga nje ya uwanja. Kwa Yanga nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja huaga tunaweza kila siku, ila tu kwa sababu nje ya uwanja wenzetu wanatuzidi kwa sababu ni wananchi. Bwana, story ni nyingi. Hao wana Simba umesikia wana Yanga, lakini kama ambavyo nimekujuza hapo awali bwana, tupo kwenye ofisi za PremierBet na hao ni wadau ambao wako hapa. Kwanza mazingira, wana check games hapa, lakini pia wanafanya bashiri zao hapa kupitia PremierBet, wanatengeneza maokoto na mazingira kama hayo. Ukishinda tu unafuata, unachukua mzigo wako papo kwa hapo, unawahi maskani, unatengeneza mkeka mwingine. Lakini kwambie tu kupitia PremierBet kuna zawadi nyingi sana ambazo zinatolewa kwa wadau mbalimbali ambao wanaendelea kufanya bashiri zao kwa upande wa online. Ukitembelea www.premierbet.co.tz, ukiingia kule unavyofanya bashiri zako, na pale tu ambapo unajiunga utakuwa kwenye nafasi ya kuweza kushinda zawadi. Ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kucheza challenge tofauti ambazo zinapatikana kupitia kwenye website ya PremierBet. Ingia pale kwenye Reward Hub, sawa bwana. Ukishaingia pale kuna challenge ambazo unatakiwa uzicheze. Kadri ambavyo utakuwa unakamilisha challenge zako ndivyo ambavyo utakuwa kwenye nafasi ya kuweza kushinda zawadi. Sasa zawadi ambazo zinapatikana kupitia PremierBet jamani, kuna gari aina ya Harrier Anaconda, sawa bwana, Harrier iko pale. Kuna solar panel ziko 2, sawa bwana. Kuna pikipiki zipo 2, kuna bajaji ziko 2, lakini kuna iPhone 16 Pro Max na yenyewe pia ipo inashindaniwa. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa kufanya ni kujiunga na PremierBet hii leo kupitia website yao ya www.premierbet.co.tz, kisha nenda kacheze hizo challenge ili uweze kuwa sehemu ya washindi ambao wanaweza wakashinda zawadi hizo ambazo nimeweza kukutajia. Hiyo ni kutoka PremierBet. Tunaendelea kupiga stori zetu, ni issue ya Kariakoo Derby. Umewasikia Simba wanaamini safari ni zamu yao kwa sababu uwanja utalindwa, na Yanga amekuwa anashinda kwa mazingira ya nje ya uwanja, lakini Wanajangwani wenyewe ndio wamekuwa wana shughuli yao kwa sababu wao wana mechi 7, ingawa huko wanaamini mechi 6 ambazo wao wamefunga kwa sababu ya mechi ya mwisho ilikuwa ina issue ya waamuzi. Bana, wewe kwa umri wako miaka 48. Miaka 48 inakuwa kama miaka 49 mara ya mwisho rekodi kubwa kabisa ya Kariakoo Derby ambayo haijawahi kuwekwa ya chuma 6 ile 6 bila mwaka 77. King Kibadeni Mputa aliweka hat-trick hiyo kiboko kabisa. Ndio. Sasa hiyo haipingwi kwa sababu ni rekodi ipo. Lakini tuna rekodi ya goli 5 za juzi ambao hata vijana wa 2000 wameiona. Kuna ile 2012 pia. Ndio. Mazingira haya ya safari watu wengi wanaamini haiwezi kutokea matokeo makubwa ya kustaajabisha kwa sababu hata wewe Yanga unatajwa haupo kwenye kiwango chako. Hii haikutishitishi kwamba safari unaenda kwenye dabi ukiwa haupo kama ambavyo ulikuwa msimu uliopita? Na huenda yakatokea mabaya zaidi kuliko yale yaliyopita. Kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo ikicheza baharini mpira unadunda. Hakuna timu yote bara la Afrika ambayo inaweza kucheza baharini mpira ukadunda. Kwa misingi ipi? Yaani klabu ya Yanga ndio timu pekee ukiangalia ndio baba wa taifa hili. Yanga ndio klabu pekee ambayo imeshinda mechi nyingi ndani ya taifa hili katika dabi ya Simba na Yanga. Na Yanga ndio klabu pekee ambayo imechukua ubingwa mara nyingi ndani ya taifa hili. Ndani ya dabi ya Simba na Yanga. Na Yanga ndio klabu pekee, sisi tunatoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndio klabu pekee katika nchi hii ambayo imechukua ubingwa nje ya taifa hili ikiuleta ndani hapa kama bingwa wa taifa. Hakuna klabu yote. Huyu ndio baba wa taifa hili. Kwa hiyo Yanga kama wamepeleka Jenerali Samuyo mechi, mimi nikumbusha labda kwa TFF na serikali, kwa sababu Simba na Yanga ni walezi wa serikali kwa asilimia kama 88 au 90 kabisa, zikabaki 10. Lakini kama wameamua kupeleka Meja Jenerali Samuyo, kwanza ni hasara kwa taifa. Moja, wameikosesha mapato serikali na taifa lenyewe kwa ajili ya uoga wa kucheza kwenye uwanja mkubwa. La kwanza. La pili, Simba na Yanga kuipeleka Meja Jenerali Samuyo, kumbuka ni dabi ya 6 bro. Ni dabi ya 6, ni kama ya 4 bara la Afrika. Ni ya 10 ulimwenguni, kwenye 10 bora ipo dabi hii. Unapoingia Pelamio kaje, unachukua mechi unaipeleka Jenerali Samuyo, hata kiutalii haileti maana. Watu wanatoka nje kuja kuangalia dabi, unaenda kuwaweka kwenye mabegi. Pale kuna wanyama pale. Hapana. Pale nyuma ya uwanja kule. Kuna utalii pale. Kuna wanyama pale. Hapana, watu wanakuja kuangalia dabi. Yaani kabla ya dabi mnaenda kutalii kwa. Ukikaa kwenye ubora kabisa, ukiangalia kwenye uwanja wenye mandhari safi kabisa. Pale nyuma baharini. Unachukua dabi, unaipeleka Jenerali Samuyo. Angalizo kwa TFF.
wasije wakakuta dabi hii imeporomoka kutoka dabi ya 6 imekwenda ya 70, wasishangae. Kwani sababu ni wao ndio wameanza kutoa vyanzo hivi. Kwa nini Yanga mnakimbilia kusema dabi kuporomoka? Kwani mazingira ya uwanja ndio yanafanya dabi iwe kubwa, sio mpira unaochezwa uwanjani? Sisi binafsi Yanga, hata uwanja pia unachangia kuleta mazingira ya dabi kupendeza kuwa mzuri, ila kama wameamua kuiharibu kwa uoga, wameamua kuipeka Jenerali Samuyo, bro, haya ni mazingira ya kichawi. Kumbuka Simba ndio timu pekee iliyopigwa. Yes bwana, hizo ni tambo za upande wa wananchi. Wao wanaamini goli 8 zinaweza zikapatikana, na tunaenda kwenye hii mechi. Underdog ni Simba. Kwanza hiyo nakubali kwamba nyinyi ni underdog? Hapana, sio underdog. Sasa mna mechi 7 mjashinda? Hapana, tunafanywa vigisu tu. Vigisu mechi 7? Amini kwamba mechi 7 zote. Sasa tulipenda, nataka nikuhakikishie hivi. Tukishindwa sisi, mimi kwanza nakabadilisha dini, kabila paka na ushabiki. Aonekane. Hii receipt yaonekane. Angalia kule. Yanga ikitushinda tulipo hii, nabadilisha dini, zebu, dini, kabila, paka na ushabiki. Isha kwanza hapo. Toa kofia juu. Shika hii hapa. Sema mimi naitwa fulani. Mimi naitwa Mohamedi Juma Sabiti kutoka Tabora. Napenda kuambia wachezaji wetu wa Simba, yani timu yetu ya Simba, ili turudishie kwanza, naomba iturudishie kwanza furaha yetu. Maana kulingana mizozo imeshoka kwa mimi. Subiri kwanza. Wewe twende kwanza. Umesema mkifungwa na Yanga? Tukifungwa na Yanga, nabadilisha dini, kabila paka na zebu, yani kila kitu. Kulingana yani wameshatuchukiza sana. Jamani, mashahidi mpo? Sisi tutakuja hapa. Mje kweli. Sijiri kwanza kama utahamia Yanga. Yanga sitohamia, nitahamia angalau Azam nitahamia sio. Utahamia Azam. Maana Yanga wana umeona sasa. Bwana Yanga siwezi kuja kwa vile Yanga nyinyi mna vigisu, yani nyinyi wachezaji wenu. Wana Simba wenyewe alisia. Wana Simba wenyewe. Bwana wewe unaamini kitu gani cha ziada ambacho mnaweza mkauvunja mwiko wa kufungwa vipigo hivi vya mfululizo? Kwanza niseme mimi kwamba sio underdog kwa Yanga, kwa sababu mimi naweza nikawa namwakilisha Yanga hapa Afrika. Kitu cha kwanza, mimi nimecheza Super Cup ambapo Yanga hajashiriki au mashindano. Nadhani nyinyi wenyewe wana Yanga ni mashahidi. Lakini kitu cha pili, mimi ni muasisi wa kushiriki mashindano ya klabu bingwa mara 4 mfululizo. Nje na Yanga. Hizo historia sasa. Ndio nakataa kwa mimi sio underdog kwa Yanga. Yaani hivyo ni vigezo ambavyo mimi na kuonyesha kwa mimi sio underdog kwa Yanga. Sasa mbona underdog atakuchanganya? Tuje ndani. Kwamba mara ya mwisho mimi nimecheza na Yanga nikimshinda goli 1, ingawa kwenye upande wa maamuzi walidai kwamba ni sare. Matokeo haya yapo sasa kaka. Ni sare sawa, na mimi nakubali kwamba ni sare. Isipokuwa bodi ya ligi yenyewe iliidhinisha kwa barua kwamba lile lilikuwa ni goli. Na mashindano ya ligi yanaongozwa na bodi ya ligi TFF. Kwa barua yao wenyewe wakaidhinisha kwamba lile lilikuwa ni goli. Sasa kwa mpinzani wangu mimi wa Yanga naweza nikamuuliza kwamba nilimfunga sikumfunga. Kama bodi ya ligi yenyewe inaandika barua kwamba lile lilikuwa ni goli. Sasa mimi nakuaje underdog kwa Yanga? Kwenye mechi 7 umeshinda ngapi? Nje ya maana yake una sare moja. Hauna ushindi, una sare tu. Mimi na sare moja. Hiyo suluhu 0-0. Ndio, mimi na sare moja kwenye mechi 7. Lakini kabla hiyo kwani wewe underdog unaelewaje? Underdog. Ukiambiwa maana underdog. Yaani maana ya underdog maana yake ni kwamba mimi niko chini ya Yanga. Yaani kivyovyote vile kama mimi ni underdog kwamba mimi simwezi Yanga. Kwa mimi simwezi Yanga. Yaani kwa Kiingereza wanasema the beaten dog in a fight. Yaani upande ambao unaonekana utapoteza au utapigwa ndio unakuwa underdog. Sasa wewe katika 7 umefungwa 6, sare 1, kwa nini usiwe underdog? Mimi sio underdog kwa sababu mimi mwenyewe nishamfunga Yanga. Hatujakataa. Zaidi ya hizo mechi unazosema wewe. Kwani wewe na Yanga nani kashinda mara nyingi? Wewe na Yanga nani kashinda mara nyingi? Tuseme miaka mingapi hapa? Tufanye hivi. Wewe kwa nini unaamini safari mtashinda? Kwa sababu ya kikosi nilichonacho. Kwa kikosi nilichonacho mimi kwamba Yanga hawezi nifunga. Kwa sababu hata mechi iliyoisha mimi Yanga nimemfunga. Kwa Yanga haniwezi mimi kunifunga mechi inayofuata. Lakini pointi zako hukupewa. Ndio, lakini bodi ya ligi inajua hivyo. Lakini unajua tofauti yenu ni alama ngapi? Wewe na Yanga tofauti alama ngapi? Pointi 5. Ngapi kwa ngapi? Pointi 5. Saidia nini? Utofauti ni pointi 5, 42 kwa 47. Tofauti ni alama 5 kama ambavyo imegusa, na mechi hii ya Kariakoo Derby inaweza ikatoa picha kwenye mbio zile za ubingwa.
Kama Yanga atashinda ataongeza, itakuwa 8. Yanga akifungwa itapungua, itakuwa 2. Wakitoka sare basi itakuwa tofauti ya alama zile zile 5. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mazingira yamekaa. Hii ni homa ya Kariakoo Derby, tupo hapa PremierBet leo hii tukiwa tunakisha kabisa kwamba tupo na wadau, lakini kuna vocha ya shilingi 100,000. Hii bwana itabaki kwa wanangu hapa. Hii 100,000. Watagawana watu wawili, 50,000 50,000. Sasa naenda kuuliza swali ambalo litatoa zawadi. Swali ambalo litatoa zawadi. Sasa sijajua kama mtaamua wana Yanga hii 50,000 mgawane, mumtafute mtu atakayejibu au mtu mmoja nimfuate mtu mmoja. Naanzia hapa Unyamani. Naanzia Unyamani. Oya swali. Kama kabisa. Ulichambua mapema. Nauliza swali. Nitajie zawadi 3 ambazo zinatolewa na PremierBet kwa mtu ambaye atajiunga na PremierBet au kwa wale ambao tayari wapo wanabashiri na PremierBet kwa upande wa mtandaoni. Atapatiwa iPhone 16 Pro Max. Atapatiwa zawadi ya pikipiki. Atapatiwa pia gari aina ya Harrier Toyota. Pikipiki ngapi? Pikipiki ngapi? Pikipiki 2. Mwanangu unaitwa nani? Kwa majina naitwa Gadson Baraka Mwaula. Obadia. Gadson. Yeah. Bwana Gadson ametoboa zawadi ameweza kuzitaja. Hizo ni miongoni mwa zawadi kwa maana kwamba ya Harrier, Anaconda, lakini pia kuna simu iPhone 16, lakini pia pikipiki nazo zipo. Sasa huku upande huu inabidi swali libadilike. Sawa bana? Ni namna gani ambavyo mtu anaweza leo hii mtandaoni akaingia kwenye website ya PremierBet kwa ajili ya kwenda kucheza zile challenge na kushinda hizo zawadi. Yaani nipo ule utaratibu, leo mtu akishika simu yake au kwenye kompyuta anatakiwa aandike maneno gani ili aweze kuingia? Kwa mtu akitaka kuingia katika PremierBet, yani endapo ameshika simu yake ni ya smartphone, atakapoingia katika website ya PremierBet atabonyeza pale ni kode nipe kwanza yani mimi ndo nimeshika yani. Okay fine. Kama unatumia Google au Google Chrome, utakapoingia utakachoandika ni www.premierbet.co.tz. Utamaliza kazi. Kwa hiyo baada ya hapo utafanikiwa kuingia katika website, then kama ni kujiunga na huduma, utakapopendelea kufungua akaunti utapata huduma zote. Sasa kama ni kubeti, avieta, kurusha vindege, hivyo yani huduma ni nyingi ambazo utaweza kujipatia na zawadi ni nyingi sana utakazojipatia. Mwanetu ametisha. Maana jambo kubwa huwa inakuwa ni kuzisema zile WW. Kiutaratibu zile waga zipo 3. Ila kuna mtu anaweza kapitiliza au akataja 2. Lakini mwanetu yupo vizuri. Ametisha sana. Kwa hiyo bwana wana Yanga wamepata mzigo na Unyamani nako pia wamepata mzigo. Kwa hiyo bwana ni shilingi 50,000. Fair kabisa. Swali la kwanza, swali la pili lilikuwa huku, au sio? Bwana shangwe ni kubwa. Tumalize. Tumalize kwa mtindo huu. Bwana mnashinda goli ngapi? Hapa ni goli 8 kama kawaida tulichoongea tangia mwanzo. Goli 8. Kuanzia mwanzo 8. Haya, upande wenu prediction. Mnashinda ngapi tarehe 3? Tunashinda 7. Kwa upande wangu mimi ninachoamini, acha mpira ukaongee. Mimi naamini kwamba kwa sababu Mboka kuleta mpiko bora kwa sasa kwa usajili ambao ameufanya, mimi naamini nitapata matokeo mazuri, ingawa sijui idadi ya magoli, ila napata matokeo mazuri. Bwana huku Simba idadi ya magoli hawaijui. Bwana hiyo ilikuwa ni dabi. Kwenye records michezo 7 ya mwisho Yanga kashinda michezo 6 na kuna suluhu 1 ya 0-0 ambao mabwana wao wanaamini walishinda. Mimi ni Ibrahim Kasuga, hii ilikuwa ni ndani ya 18. Tumepiga story na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga. Bye bye, baada ya matokeo ya dabi tutakuja kuchambua tena. Bye bye kwa sasa.